Serikali ya Tanzania imepewa siku 30 na kikundi cha mawaziri cha Jumuiya ya Madola CMAG kutatua suala la kuzuiliwa kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kupitia njia za kisiasa na kisheria na kuachia huru watu wengine wanaoshikiliwa kwa sababu ya tuhuma ya kile kilichotajwa na jumuiya hiyo kama haki zao kwa amani. Maelekezo hayo yametolewa Julai 10, 2026 katika mkutano wa pamoja wa dharura wa CMAG ulioambatana na kutolewa kwa tamko hilo ambalo limetaka pia kufanyika kwa jukwaa la mashauriano linaloshirikisha vyama vyote vya siasa Tanzania ndani ya siku 90 ili kujadili mageuzi ya mfumo wa uchaguzi, ushindani wa kisiasa, masuala ya mahabusu na uwajibikaji, na ndani ya siku 60 irejeshe uhuru kamili wa matumizi ya mitandao ya kijamii. CMAG pia imeamua kuendelea kuiweka Tanzania kwenye ajenda yake rasmi, ikisema pamoja na hatua chache zilizopigwa tangu maamuzi hayo ya mkutano wake wa Disemba 5, 2025, bado yapo maeneo muhimu ambayo hayajatekelezwa. Kikundi hicho kimetaka kuondolewa kwa vikwazo vinavyohusu uhuru wa kukusanyika, kujieleza, shughuli za asasi za kiraia na vyombo vya habari, kufanyika kwa mazungumzo ya kisiasa kati ya vyama, pamoja na kuwepo kwa uwajibikaji wa wahusika wa matukio ya vurugu na fidia kwa waathirika pale inapostahili. Hata hivyo, serikali ya Tanzania kupitia kauli ya viongozi wake wa ngazi za juu imekuwa ikisisitiza mara kadhaa kuwa haiwezi kuingilia mwenendo wa shauri la Tundu Lissu kwa kuwa suala hilo liko mahakamani. Wamekuwa wakieleza kuwa Tanzania ni nchi huru yenye mamlaka kamili ya kujiamulia mambo yake ndani, hasa utawala wa nchi, utekelezaji wa sheria na masuala ya ndani ambayo yanaendeshwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania bila kushinikizwa au kuamuliwa na mataifa au taasisi za nje. Kufuatia barua hii, kuna athari zinaweza kujitokeza, mojawapo ikiwa ni shinikizo la kidiplomasia na taswira ya kimataifa. Hatua ya CMAG kuamua kuibakiza Tanzania kwenye ajenda rasmi ya uangalizi, yani formal agenda, inamaanisha nchi hiyo iko chini ya darubini ya kimataifa. Athari inayoweza kujitokeza, hii inapunguza hadhi ya kidiplomasia ya Tanzania kama nchi inayostahimili misingi ya kidemokrasia na utawala bora ndani ya mataifa 52 ya Jumuiya ya Madola. Hatari yake ya baadaye, ikiwa hakutakuwa na maendeleo yanayotarajiwa kufikia mkutano wa Novemba 2026, CMAG imebainisha wazi kuwa itafikiria kuchukua hatua zaidi, further action. Hatua hizi zinaweza kujumuisha kusimamishwa kwa wanachama kama ilivyowahi kutokea kwa nchi za Zimbabwe, Pakistani huko nyuma, jambo ambalo huleta upweke wa kidiplomasia katika taifa. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.